sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Imani yangu mzima afya. Karibu Chal TV kwa habari za magazeti. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako nzuri kabisa ya Jumatano. Moja ya magazeti ambayo una siku nzuri kabisa leo ni gazeti la Nipashe. Upande wa michezo unakutana habari kwamba Dortmund yaitega Man United usajili Sancho. Ni habari inayoendelea kati ya timu ya Manchester United na Dortmund, ambapo Man U wanamhitaji Sancho kutoka pale Dortmund. Ni mwaka wa tuzo kwa chama Simba. Unaambiwa chama mwaka huu ni wake, ambapo wameweza kuchukua tuzo nyingi tu na pia anawania tuzo nyingi ambazo zitatolewa hivi karibuni. Yanga yashusha vifaa, mtupiaji wa hat-trick atua. Sasa wageukia wa kimataifa, Sure Boy naye atajwa. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo imejipanga kweli kweli katika swala zima la usajili. Wakati kwenye meza zako pendwa kabisa la Lajiji michezo, unakutana habari kwamba United yahesabu saa kwa Sancho. Habari hii pia inahusu usajili wa Manchester United ambayo inamhitaji Sancho kutoka pale Dortmund. Tuzo VPL zaibua mjadala. Ni kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa kihoji kwa nini Kagere hajatajwa kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa VPL. Sibomana atoa neno akiaga. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa Yanga ambaye amewaaga mashabiki wa Yanga wakati akiondoka, na huyu si mwingine bali ni Sibomana. Wakati ukija kwenza kupendwa kabisa la Jamvi la Habari, upande wa spoti au michezo, unakutana habari zifuatazo. Cristiano Ronaldo ajizawadia gari la shilingi bilioni 24 Bugatti Centro DS. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji huyu maarufu kabisa duniani ambao amejizawadia gari kali kabisa la Bugatti. Snula amshauri Shilole abadilike kitabia. Hii ni habari kuhusiana na vuguvugu la ugomvi ambao unaendelea kati ya msanii Shidole na Snula. Mwenyeji wa finali ASFC kutuma maombi TFF. Unaambiwa kuanzia mwakani basi mtu anayetaka au mwenyeji wa shindano hili la ASFC basi atatakiwa kutuma maombi TFF ili awe mwenyeji. Simba kutangaza usajili wake siku chache zijazo. Ni kwamba Simba imejipanga kutaja wachezaji ambao imeweza kuwasajili. Wachezaji watakaokohoa kwa makusudi kuoneshwa kadi nyekundu. Hii ni sheria mpya kabisa, ni sheria fulani ambayo inashangaza kidogo. Timu zitakazocheza FDL 2020-2021 hizi hapa. Wamo African Sporti. Asa ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya nyuma, unakutana habari kwamba tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 9. Za kushushwa bei huko pauni 30 milioni tu. Ni kwamba za atauzwa kwa bei ndogo kabisa. Kazi imeisha. Sancho kudaka pauni 340,000 kwa wiki huko Manchester United. Habari hii pia inahusiana na usajili wa Manchester United. Kusoma zaidi unaambiwa jezi namba 7, jezi yenye hazi ndani ya Manchester United ambayo kwa sasa haina mtu baada ya kuondoka kwa Sanchez. Jezi ambayo inaheshima sana pale Manchester United. Sasa yende kachukuliwa na Sancho kutoka pale Dortmund. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana habari kwamba Mkongo Simba, Sure Boy Yanga, Mo Dewji atia neno usajili Faridi Wea mdani wote. Ni kwamba Mkongo atatua Simba hivi karibuni, pia Sure Boy huenda katua pale Yanga. Ukishuka sehemu za chini unakutana habari kwamba TFF mbivu mbichi za Morrison Yanga hizi. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Kapombe ahusika kifaa kipya Msimbazi. Ni kwamba Kapombe amehusika kuhusiana na mchezaji ambaye atatua hapa Msimbazi siku si chache. 12 ndani ya ligi kuu, amecheza ligi kuu bara kwa miaka 12 mpaka sasa. Hizi ni baadhi ya sifa za mchezaji huyu wa Azam ambaye anahamia nini Yanga.
wakati ukija sehemu za pembeni unakutana habari kwamba Simba wana jambo lao leo. Kazi imeisha. Sancho, Manchester United wamalizana, wa mshahara wake ni pound 340,000. Wakati ukija kwa zako pendwa kabisa la champion, unakutana habari kwamba striker mpya Yanga aitisha Simba. Chama azoa tuzo mbili ligi kuu bara. Ni kwamba Chama anawania tuzo mbili ligi kuu bara na wenda kazi zoa zote. Baada ya hawa, GZM yaifanyia umafia Simba, yashusha vifaa vitano vipya, yafuata striker Rwanda, yamficha kocha hotelini da. Hii ni habari kuhusiana na usajili wa Yanga. Baada ya kusajili wawili, Simba yatangaza kuvuta wengine watatu. Simba Sport Club, Mixon ni habari nyingine bongo. Man United, Jadon Sancho, mambo safi. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Champion. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, usahau kulike, kucomment, pia kushare. Asante na endelea kufuatilia channel yako pendwa kabisa ya Chal TV.